Kimeru yenyewe. Ya Kimeru. Eh. Na si lazima ikunywe ikuwa moto. So jina yake ni gani jina yake sasa ya Kimeru hiyo jina? Millet na maji. Usidhani tunakunywa busa hizi msa. Wala wala tusi. Kilo tatu inashaga? Itakumi hiyo ya katungi. Mzayo mzama hii mtu hapa kupiga mara wanda. We, waweza kaa sana ukiwa ujasikia nja. Sika. Kika moto wata nja msiki. Kwenye kwa moto? Kwa mmoja ni mesa ngapi? Kati mbovu. Uji power. Power. Hii mpaka iko na mandasho nini? At least. Ndio sikari. Sikari imeongeza nini kidogo. Bado lazima nini bora kiari. Mimi nipiga mapoli kata nini msa. Ati ujipawa, Hii imetengwa na maji na mile. Uji baridi. Ndio uji, tambia Kenya uone mambo mengi. Uji ya Kimeru. Tukushinda shina na busa hapo mashinani. Uji ya Kimeru.